Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jua nafasi yako katika nyumba ya Mungu. Elewa nafasi yako. Kuna watu wako na hawaelewi nafasi yao. Kuna watu wako hawaelewi nafasi yao katika nyumba ya Mungu. Na si ati hawaelewi, wanaelewa, lakini wengine ni kusudi. Hawa ni chombo gani katika nyumba ya Mungu? Unavaa vizuri, unakwenda kanisani. Wewe ni mwimbaji, unakaa backbench pale unakaa. Tumishi wa Mungu hana waimbaji, ama kuna wawili, wao unaimba kabisa kama nini. Umekaa kule kwa kona, unawaangalia vile wanaimba. Kutoka wewe ndio unaenda kutangaza jinsi hawajui kuimba. Na wewe umekaa pale, wewe ni chombo cha Mungu, amani mwimbaji, unatumika katika kitengo cha mwimbaji, umekaa kule kwa kona. Utakutana na Mungu. Utakutana na Mungu na nafasi ya Mungu haitabaki vile. Nafasi ya Mungu, uimbaji pale kanisani, Mungu ataamsha mwingine. Ataingia katika hiyo nafasi. Wewe ukiwa umekaa pale kwa kona, umejikunja namna hii, naongea na mtu aliyeko mahali ananisikiliza na nitazama, mtu ambaye ako ndani ya nyumba hii, mtu ambaye anasikia sauti hii. Usiseme nimeamkia wapi. Nimekuja kupeana kile ambacho Bwana anataka tukifanye. Jina la Bwana litukuzwe. Wewe ni muombezi, unangoja mpaka uambiwe twende mlimani, tuingie tujifunge. Jua nafasi yako. Fanya ile kazi Bwana amekupatia, pasipo kusukumwa wala kubembelezwa. Tujue nafasi zetu. Na kujua nafasi zetu ni kuelewa wewe ni chombo aina gani katika nyumba ya Mungu. Wewe ni chombo aina gani katika nyumba ya Mungu. Ikiwa mimi naelewa mimi ni mchungaji, mimi ni mhubiri, wacha nipeane neno kabisa. Wacha niachilie neno, watu wafungulie, watu wapone. Jina la Bwana litukuzwe. Maana nafasi yangu mimi ni mhubiri. Sijasema ukiwa mhubiri usiimbe. Sijasema ukiwa mhubiri usiombe. Hapana. Sijasema ukiwa mwimbaji usihubiri. Hapana. Lakini you are typical. Unajua nafasi yako haswa. Licha kuwa mimi ninaimba hapa kwa madhabahu, lakini typical yangu haswa mimi ni mhubiri.